Ah, mzuri. Mambo vipi lakini? Mambo? Niko poa. Ah, mtu wangu. Yes. Zaldi? Ziko poa? Kupambana tu. Kupambana tu? Hey. Nasikia poa. Hey. Nisikia mwazee jana lazima unge come through. Yeah. Nikambia manager wangu kaniambia una come through. Nikasema wow, kwanza ni show mwazee kuna kitu nilikuwa niletea. Yeah, wow, nani unayo? Niko nayo. Hebu ni cheki. Wewe. What mean? God, ati? Inu waksi yako? Inu waksi yangu. Abudazi. Inu waksi yako? Inu waksi yangu. Ah, Abudazi, yuli piga picha. Inu waksi yako? Inu waksi yangu. Guys, just check it. It's so beautiful. Ata zi, guy, look at it. This is me, bana. Guy. Sasa, I'm so grateful. Joe, paparazzi pigeni hizi kazi zote. Where are you, paparazzi? So, thank you so much. Oh, wow. I'm grateful. Thank you.